What's up my people, mambo vipi? Umesha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube? Kama bado hujasubscribe, kuna vitu vingi sana vinakupita kila siku. Subscribe kwenye channel yetu na ugonge alama ya kengele hapo ili kupata update ya content zetu tunazoshare kila siku. Now, kuna watu wanaofanya biashara kutumia mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii ambayo inatumika sana kwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni Instagram, Facebook na Twitter. Now, kwenye hii mitandao kuna namna unaweza kuweka linki zako za WhatsApp au linki za akaunti zingine ili kumrahisishia yule anayetembelea akaunti yako, akibonyeza ile linki inamleta. Na katika linki ambayo wengi tunapenda kutumia ni linki za WhatsApp. Kwenye Instagram account yako unaweka link ya WhatsApp ambayo mtu anapotembelea account yako akitaka kuwasiliana na wewe na WhatsApp hana haja kuchukua namba akasave alafu ndo wasiliana na wewe. So kuweka linki kunamrahisishia yeye kubonyeza ile linki na kuletwa kwenye WhatsApp yako. Sasa kuna namna ya kuseti hizo linki kwenye WhatsApp. Kumbuka kwanza, Instagram ndo platform pekee inakupa tabs mbili za kuweka au namna mbili za kuweka linki ya WhatsApp. Wanakupa wenyewe tab yao kibutton ambacho unakiseti mwenyewe linki yako ya WhatsApp, lakini hichi kibutton kinataka uwe na WhatsApp business. WhatsApp ziko za aina mbili, nitakuja kufundisha katika content nyingine, lakini leo elewa kwanza. Hiyo tab ya WhatsApp inatumika only kama wewe una WhatsApp business. Kwa kama una WhatsApp business, una link na hiyo tab, alafu itakuwa na pia katika profile yako. Namna ya pili ni kwa kuweka linki. Linki tunaandika www.wa.me/namba yako ya simu. Sasa hii linki nitakuelekeza namna ya kuweka. Sasa ni namna gani una set hiyo linki ya WhatsApp, namna gani unaweka hiyo tab ya WhatsApp. Nataka nikuelekeze moja kwa moja. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, na kama bado bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata maudhui yetu mengine. Bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata maudhui yetu. Now, let's just jump right in ili tuanze kuset namna ya kuweka linki ya WhatsApp kwenye akaunti yako. Tunaposema kuhusu linki ya WhatsApp kwenye bio yetu, tunazungumzia bio. Actually, hii ndo bio yako. So kwenye bio yako kuna linki inakuwepo either hapa, okay, au inakuwepo hapa kwenye contact. So ukipress kwenye contact utaona kuna WhatsApp alafu kuna email. Now, namna gani ya kuseti hii ya kwenye contact? Sasa kitu cha kwanza nimesema lazima uwe unatumia WhatsApp business, ambao WhatsApp business yetu hii tayari ni WhatsApp business. Na unapojua WhatsApp business, tofauti yake ni kwamba inakuwa ina setup za kibiashara. Inakuwa na business tool, inakuwa ina muonekano, unaweza kuweka catalog za biashara yako, unaweza kuweka muda wa kufungua biashara yako, jina la biashara na kadhalika. So this is my WhatsApp business. So nikiwa na WhatsApp business naweza nikaja nikaset hii WhatsApp yangu ika pia kwenye button hapa. Na namna ya kuseti hivyo lazima uingie katika edit profile. Ukishaingia katika edit profile, sasa utakuta sehemu pameandikwa contact option. Unaona hapa kwenye contact option. Kwenye contact option unaona mimi nimeweka email na WhatsApp. Ukifungua utaona kuna WhatsApp namba yangu alafu kuna email. Lakini pia kunaweza ukaweka business phone number. Mimi sikuweka phone number kwa sababu sihitaji mtu kunipigia, nataka tu mtu anicheck kwenye WhatsApp. Na ukipress on this one utaona kabisa kama hujawahi kuset kabisa, hujawahi kuset WhatsApp yako, itakupa option hapa ya kuset. Kumbuka lazima uwe na WhatsApp business ndio utaweza kuset hii WhatsApp. Sasa leo nataka nikuelekeze tu ile ya kuweka linki. Linki ninazungumzia hapa kwenye website. Kwenye website. Na kwenye website link ya WhatsApp tunawekaga, tunaandikaga wa.me/. Sasa wa.me hii ni linki ya WhatsApp, WhatsApp me. Sasa WhatsApp me, wewe namba yako ya simu. Sasa inategemea nchi uliopo. Kama upo Tanzania, code namba ya Tanzania ni 255. Kisha unaanza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Sawa? 255. Usiandike jumlisha 255, hapana. Andika tu 255 kisha fuata namba yako ya simu kama hivyo. Hapo utakuwa umeweka WhatsApp link yako kwenye bio tayari. Na ukisema save, okay, ukisema save tayari utaiona imetokea hapa, na mtu yote akipress ile linki atakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. Utaona inavyofunguka. So this is hivi ndo namna itakuja kutokea katika
yani kibonyeza ile linki ataletwa moja kwa moja katika WhatsApp yako. See, this is how anakuja katika WhatsApp yako na anaweza kuwasiliana na wewe direct from Instagram. Now, hii linki by the way, hii ni ya kuja kwenye WhatsApp moja kwa moja. Kuna wale ambao wanakuwa na groups. Unaweza kuwa una WhatsApp group ambao wanataka watu wakija pale kwenye linki abonyeze WhatsApp group aletwe moja kwa moja katika group lako bila kuja kuchati na wewe. The first thing you need to know is lazima uende katika WhatsApp yako, alafu ukienda katika WhatsApp yako uende ukakopi link ya group lako. Sasa mfano mimi nimetengeneza ile group Dukahuru Masterclass. Sasa kwenye Dukahuru Masterclass, namna ya kukopi link ya group langu, unabonyeza katika hiyo information za group lako, alafu utaona sehemu pamekuandikia add people, add participant, alafu utaona chini pameandikwa invite to group via link. So invite to group via link, utabonyeza hapo, utaona share link, copy link. Sisi tunataka link, so tuna copy link. Ukisha copy link, tayari link ninayo. So nakwenda kwenye Instagram moja kwa moja, alafu na press edit profile, alafu hapa nilipokuwa nimeandika ile wa.me nafuta na naweka ile link, nimepaste link. Na ukipaste link kubonyeza done, you know what will happen, ile link itatokea kwenye bio yangu, na ukibonyeza ile link moja kwa moja kama ilivyo mwanzo ilivyotuleta tukachati, sasa itatupeleka kwenye group moja kwa moja. Tara, hapo tuko kwenye group moja kwa moja. Kwa hiyo I hope umeelewa tofauti ya namna ya kuweka linki kama una WhatsApp, unataka mtu aje kwenye WhatsApp moja kwa moja, na namna ya kuweka linki kama unataka mtu aende katika grupu lako, na namna ya kuweka linki ya kwenye button ya WhatsApp kuanzia kuiset, namna ya download WhatsApp Business na kadhalika. Nitakutengenezea content nyingine nikukuelezea tofauti ya WhatsApp Business na WhatsApp ya kawaida. Again, asante sana kwa kunifuatilia, na usiache kusubscribe na kugonga alama ya kengele. Tufuate Instagram Dukahuru, tufuatilie Twitter, YouTube pia usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata maudhui yetu. Naomba niache comment yako hapo, niambie nini unataka kujifunza kutoka kwetu tena zaidi. Asante, wakati mwingine.